Karibu sana katika wasaa mwingine tena, karibu katika chaneli yetu pendwa, na leo ni Odyssey 5.34. Odyssey hizi tutaanza na mechi yetu ya kwanza. Mechi yetu ya kwanza ni mechi ya Al Shota na Al Nasiri. Hii ni AF Champion League. Ni kule tunaita ni huku Asia. Ni bara la Asia. Kwa hiyo ni klabu bingwa barani Asia. Okay? Afu kuna mechi inayofuata ambayo ni mechi ya Antalyaspor pamoja na Adanaspor. Hii tumeomba over 1.5, ina maana ni goli 2, lakini pia mechi inayofuata ni Norwich Giants pamoja na Rangers. Rangers tumeweka boss team to score, na mechi nyingine ni mechi ya Stabæk pamoja na Raufoss, tumeomba over 1.5. Lakini mechi nyingine ni mechi ya Hammarby pamoja na Norrköping, tumeweka over 1.5 full mechi. Mechi inayofuata ni Fylkir Ekijaviki pamoja na Viking Vuru, tumemwomba Viking Vuru ashinde. Na mechi inayofuata ni Varuru Reykjavik pamoja na KR Reykjavik, tumeomba over 2.5. Jumla ni Odyssey 5.3. Hizi ndio jumla. Na kwa wale watumiaji wa BetPower, kodi zake ni hizo hapo 2JDBNC5, 2JDBNC5. Kwa hiyo tukisema kodi zake ni hizo hapo. Make sure tu una subscribe katika channel yetu, ili mradi kupata uwezo wa kila ninapo pakia video, basi utakuwa ni mtu ambaye utapata notification na utatazama mara moja hiyo video. Asanteni sana.